Mimi nalia na ndugu zangu wale wa Embakasi. Ile ilifanyika huko Embakasi was very wrong. Mtu ameambiwa atoe matanka yake katikati ya nyumba za watu na afanye. There are those enforcement officers who should have done that. If those officers did their work well, how watu awange chomeka? Mumepatiwa direction, mumeambiwa na koti, hao watu watolewe hapo na nyinyi mjawatoa hapo. Sasa watu wetu wameumia. Hiyo maneno ya hapo mahali Embakasi, tunataka iangaliwe vizuri. Na watu wengi wetu wa Ukambani wameumia. Wengi, hata sio Wakamba peke yake. Wa Kenya wengi wameishi, wanaishi huko na wameumia. Hiyo maneno inataka iangaliwe vizuri. Yetu ni kuja kuomba na nyinyi, ni sisi kuomba na nyinyi, na kuopia kuambia tunataka tuembee pamoja na nyinyi. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, mnajua yeye ni mcha Mungu. Yeye ana mambo mengi. In Kikamba kuna nini jambo tunasema wetu wataweteka. Even if you look for any wrong in him, you will never see it because him is who he is. Tunaelewana? Kwa hivyo wa Kenya, vile ningependa kuwauliza, mumwangalie ndugu yetu na baba yetu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na macho ya kuongoza nchi ya Kenya.